Iba con quel. Mi ricordo solo ma io lo so. Ma stai mi la pari. Mi accusi. Sana. Uno io ni qua lì. Ni kwa sababu mambo yote loga na sema usadi. Ni hapo katika jamii yetu yanatuzunguka na yanatokea kila siku eti. Hasa katika familia tunazoishi nazo. Limekuwa tatizo sana. Sana. Lakini mimi na wewe ndio la kutaba. Ni kweli mimi naona cha msingi ni kesho tukienda darasa. Tumshauri usadi kwamba awalinganie na watu wazima. Kwa maana ile darasa ni kwa ajili ya sisi vijana tu. Kumbe basi na watu wazima inabidi yofu kwa sababu kuna watu wazima pia hawajui chochote. Sasa hizi mtu anaishi na mtu inafikia mwezi mtukufu anamrudisha. Mwezi mtukufu ukiisha anamrejesha. Ndio tulivyo tushazoea hivyo kwa sababu kuna wengine wanaamini kwamba ukifika huo mwezi waache uhalifu wote maasi yote. Lakini mwezi ukiisha tu wanaendelea. Yote mnadhani nini? Ni uelewa tu mbovu wa wanadamu tena. ni kweli. Na hii inakujaje? Unawaandaa watu wa nyumbani unafanya darasa una unawalingania na wenyewe pia wanaelewa wako kama wewe. Kabisa tatizo. Mimi naona kesho sawa sana. Tukishafika lazima tumwambie ustadi kwamba ajitahidi kuwalingania na watu wazima. Maana hii darasa anaifanya ni ya vijana tu kama sisi. Kumbe basi na watu wazima wenyewe pia hawaelewi chochote. Hilo ndio jambo la msingi. Ila tatizo tunaweza kujumani kwetu kwa sababu kuna wazee wengine. Yaani nyumbani wao ndo, yaani wao ndo wanaanzisha ile tabia ya mtoto kuiga. Ndio, na unadhani nimekosea? Nimekosea sana, maana nyumbani kwetu mimi nina dada yangu Kiburi. Ana tabia kwenda kwa mabanda ya video. Hautambui katika mwezi gani? Hautambui watu wangapi wanakaa hivi ama mambo ambayo wanataka kufanya wewe? Kuna mwasi mwenyezi, kwa nini? Kwa sababu zipi labda? Kakukosea nini yeye? Hawa alifanya makosa kukuumba? Alifanya makosa kukuleta hapa duniani? Watu wengi sana wanatamani uhai. Yaani wangeishi mpaka leo. Wanatamani wakifika katika umri wako. Lakini Mungu akawapenda zaidi. Lakini wewe ambao umepata fursa lakini unaichezea. Kwa nini babangu hataki kubadilika kama watu wengine? Kwa nini mzee mkoa wako anabadilika? Kwa nini mzee kibaro kwa anabadilika, mzee fitina wote wanabadilika lakini sio wewe? Sema hivi. Usinichanganye. Twende kuingia kwenye mambo yako. Kama Mungu ni wako kwako wewe, dini ni ya kwako wewe. Mimi ninacho ninachoabudu. Mimi na Mungu wangu. Innalladhina amanu Enyinyi ye mlio amini, lakini si kama anafamini mbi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 b
Huu ni msiba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Unasema? Haya, ongea haraka haraka. Unasema nini? Ndio Mungu ambao بسم الله الرحمن الرحيم.
Thank you.
leo sasa hamna kufuturu na wewe. Tunatoa hivi vina njaa. Paka jioni tunashinda hivi vina njaa muda wote. Bani kitabu changu, bani Mungu wangu, bani mwombezi wangu, bani mbona. Bani kitabu changu, bani Mungu wangu, bani mwombezi wangu, bani mbona. Maisha nimefika kuteje sana, ili pate na ishaka unionoshe dhiki. Semaji. Ana safi kweli. Nilisafisha asubuhi hapa ila nikasema kwamba nikirudi John mimi ndio kumalizia kusafisha. Sasa usafisha asubuhi na unachafu na mimi? Mimi sikubali. Hakuna kwenda madrasa. Sisi tunavyokuwa. Hapa ni kweli kwa sababu
hakuna kiumbe ambaye anatakiwa hawe safi katika dini yetu ya Kiislamu kama kichafu. Na mara nyingi sana kwa mama anakaa naye analielekeza baadhi ya vitu kama kusafisha mwili wako kuonekana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كلا بل لا تكرمون اليتيم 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 ولا تحضون على طعام المسكين ولا تحضون ولا تحضون على طعام المسكين ولا تحض ولا ولا تحا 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 تحضون على طعام المسكين ظن Hivi amoni kama uko ndani tuna mambo yetu tunashindwa kufanya kwa sababu ya kelele zenu. Hassan. Hapa madrasa. Na kuliza hapa madrasa. Hapana nasoma tu. Kama kazi ya kufanya au na mambo. Hebu niangalie usoni. Nilikwambiaje juu hili? Nikwambiaje kutupigia kelele? Hassan, bora unashindwa kufuata vile sisi tunavyotaka. What are you doing? Tunaomba utupatie lau dakika moja tu ili tuweze kuambia vitu vya msingi katika maisha yako. Ongea basi. Unajua hii ni dunia. Halafu yupo ambaye ametuumba na yeye ndio anatumiliki. Yeye ndio anatamani sisi tuwe kama yeye anavyotaka, lakini tunaenda kinyume. Ona, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sasa ni mchana. Jua jeupe linawaka. Umekaa hapa unafanya vitu vya ajabu. Mbaya zaidi, wewe ni mwanamke, ni mtoto wa kike. Sasa hauendani hata kidogo na vitu ambavyo unavifanya. Uteni basi na hiyo. Watu na mawazo gani mnakuja mama mama dini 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 itakuwa nyinyi bwana wamesali watu huko Subhanallah Saidi unajua kulingania ni kitu chepesi sana kwa mtu mwenye uelewa na kujifahamu ila ni ngumu sana kwa watu kama hawa sasa kama anaweza kubadilika amna atabadilika maana tukienda taratibu hivi baadaye tukuje itabadilika Allah ametumba sisi anatumiliki yeye ana uwezo wa kutufanya vyovyote anavyotaka Allahu Ole wake ajuaye dhambi akiitenda kwake dhambi.
Hebu njoo bana. Wala takarrabu zina. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wala tusikaribie zina. Hakika ya zina ni kinyaki kubwa siku ya kiyama na usiku wa kiza. Bimana tutaingia katika moto wa jahanamu. Kona. Unapenda sana kusherehekea vitu ambavyo havikuhusu kabisa. Kwa nini tuifanye zina ikiwa ni sehemu ya chuki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
kusumbua mwanangu. Mama yangu anapata shida. Mtani anaishi mazingira. Nyumbani kwa shirikina. Anamtesa mama. Afunga matana mtu usisi. Anafunga kwa mama. Awe na nyuma. Basi Farida mwanangu. Farida, niko tayari kumsaidia Hasani. Sawa, sipendi mwanangu nikikuona unalia. Umenisikia mama? Sawa. Mwambie yani mwezi wote mtukufu wa Ramadhani atakuja kufutari kwangu. Kwa nini unafanya hivi? Wanakuwa hawamwogopi Mungu. Basi mwanangu, sawa. Na Hasani ni yeye pia kama mtoto wangu tu. Nahitaji umwambie kuhusu hili. Naomba uende ukamwambie swala hili. Mama kwao siwezi kwenda. Atanikuza mababu. Hata kumwona kabisa hata mtu akiwa amevaa mavazi kama yao. Usilie. Umenisikia? Mimi niko tayari kukusaidia. Na niko tayari kumsaidia sana. Na kuanzia sasa kama kwao wanashindwa kutambua hatari, basi atakuwa na kushukuru hapa nyumbani. Nimekuta hapa kusipara maswala yetu ya kirike chetu. Baba, kifanya masihara, tutaadhibiwa. Mizimu yetu tatuadhibi. Tena tatuadhibi mbaya. Lakini tatizo ni mwanao. Huyu Hasani? Yes. Hasani ndo tatizo. Unaamini kabisa kwamba kitu tunachokiabudu kipo ndani ya nyumba yetu? Ndio. Sasa kipo ndani ya nyumba yetu, lakini Hasani kila siku yeye aishi kuleta watu wake kusoma mambo yao, si Qur'ani, si kitu gani. Mtazame huyo anayeamini tunguli na vibuyu vyake vinavyompa faida kwa haraka zaidi. Na akiamini hapo ni sehemu sahihi ya kuyapata yale anayohitaji. Sasa mizimu itakasirika, itaamini kwamba sisi tunafuata dini ya Kiislamu, tunashindwa kufuata dini yetu ya Kigiriki koko. Kweli. Sasa tufanyeje? Unaonaje Hasani tukampumbaza akili tungoze ndondocha? Yaani mdogo wangu hapo umekua. Hapo mimi ndo nilikuwa napataka. Ni kweli kaka yangu, sababu tukifanya hivyo Hasani atarudi kwetu, sababu akili zake zitakuwa sio nzuri, atarudi katika vitu ambavyo tunavyoviabudu sisi. Kwa sababu Hasani mwenetu atatushinda. Yule mwanetu atatushinda vipi? Hawezi kutushinda. Lazima arudi nyumbani kwetu. Kitu kimoja. Wale rafiki zake wanakuja kujaga huko ndani na vitabu tabu vyao, mashuma, magauni marefu, majosi, madude gani yao. Sasa itakuwaje wale? Wale tunawawai watoto wadogo tu. Yaani wale wanafikiria swala kufanya hivi, sisi tushamwahi mapema. Tunaamini kwamba sisi wagagi koko ndo kila kitu. Tunaamini kwamba sisi ndo tupo juu zaidi ya hao hiyo idini yao. Yaani ndugu yangu wewe. Yaani umempendeza Mungu kabisa hapo ya. Kabisa kabisa. Lazima tufanye hivi. Lazima tufanye hivi. Bila hivyo mbona hatuwezi kufanikiwa? Atatumbua yule. Atatumbua kweli, sio masiara. Basi sawa, mimi nipo ndani.
Nataka kuswali, muda kuswali, nenda kashikwe kwa swali. Umeona pale msikitini? Msikiti ni Miskiti ipo, nenda kaswali, acha chuchu tunaenda stare zetu. Umeona kuna msikiti, kuna imamu yote unamwona huko. Kuna msala, si msala hapo na uona huko ndani, huko ndani. Huko ndani kuna viti, msikiti kuna viti. Sema kusali kuna viti. Kuna viti, kuna TV. Sema kusali kuna viti na TV. Tusichoshane bana. Mwanamke usinitafute. Shada usinitafute. Shada unaanza kunichokonoa. Umeanza. Nimekazangu mimi huku nisikizangu mziki mwenye kwa starehe zangu mwenye niburudike nafsi yangu. Kwani napenda kukesha nafsi yangu? Kwa nini lakini? Mimi nimekufuata huko ndani usiwosu kwa nasuma likimtabu lako hile. Simekacha yendele kusoma huko ndani na kukera nini? Mpako nifate huku. Usintafute mwanamke. Ushenzi. Kwenda ufungulo. Innaladina amanu. Enyi nyie mlio amini. Lakini si kama anavyoamini huyu ndugu yetu. Anakupenda kuiabudia dunia bila kujua akhera yake itakuwaje. Huu ni msiba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikeni wangu wasia. Alhamdulillah. Pani huyo sipra kabili. Thank you.
kumekucha chwe. Hivi kakamkani ni mtoto kampata wapi? Yaani mchana kuswali, kuswali ndio kuswali, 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 kuswali. Mimi nimesha kuchoka. Kiukoro umenifika hapa, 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 hapa na kutafika umenifika hapa. Wewe. Hivi unanisikia lakini au? Wewe. Leo ndo siku yake ya mwisho leo. Jaka na kama yomba kama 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 What's up?
kuwa hivyo? Kwa nini huoni? Tika ya fanya babu dogo. Babako mdogo? Amefanyaje? Sisi tunayikuwa na swali. Uya sani? Nikuwa na swali zaitu. Babu kapia kunye ushia vitu si video sani. Buhana ba. Kwa hiyo huoni kabisa Hasani? Si wani zaitani. Au, tufanye basi nikupeleke hospitali. Yule aliyesimama kuipigania dini yake kwa haki na yule ambaye alimtumikia shetani kwa kuhitaji mafanikio ya duniani kwa haraka. Hebu mtazame kijana huyu aliyeacha kutumikia ibilisi na kutengeneza siku yake ya akhera na maisha yake ya baadaye. Lakini mtazame huyu ambaye anasimama kuilingania dini na kuyafanya yale ambayo Allah hayapendezi. Yupi ni nani aliyekuwa sahihi katika hao? Bado swali litazidi kutawala vichwani vyetu.